Andamana na viongozi wengine wa nyadhifa tofauti tofauti wakianzisha msafara wa maandamano ikiwa unaelekea maeneo yale ya Kawangware. Na mtazamaji, ni siku ya pili ya maandamano, ikiwa siku ya kwanza ilikuwa Jumatatu iliyopita, na kwa jinsi ambavyo wanaazimio waliweka wazi mikakati na mipango yao ni kwamba maandamano haya yatafanyika siku ya Jumatatu na Alhamisi kuanzia sasa na kuendelea. Na katika siku hii ya leo, kupitia picha za mitandaoni, naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa mapema afisini na akikokotezea hoja moja ya kimsingi kwamba tujengeni taifa, ni wakati wa kujenga taifa. Nafikiri kwa anazungumzia hilo ili kuhakikisha kwamba uno muda ambao unatumika kwa maandamano huenda kwa njia moja ama nyingine ukalemaza jitihada, ukalemaza mipango, ukalemaza mbinu ambazo serikali iko nazo kuhakikisha kwamba labda inapunguza gharama za maisha, labda inakwenda mbio kuweza kuhakikisha kwamba mwananchi wa Kenya anapata urahisi wa kutimiza mahitaji yake hapa na pale. Lakini kwa hivi sasa nataka nikuregeshe moja kwa moja kwa Stephen Leto, na kwamba msafara huu unaoelekea Stephen Leto ni kwamba wananchi wanamlazimisha kinara wa Azimio Raila Odinga kuwahutubia hatua baada ya hatua. Tufahamishe mengi kuhusiana na hilo. Baada ya kila hatua ni kana kwamba wenyeji wa hapa wanamlazimisha kinara wa Azimio Raila Odinga asitishe safari na kuwahutubia. Lakini kinachobainika hapa ni kwamba wenyeji hapa wanalia mambo ama wanapiga kelele za rudisha bei ya unga chini. Hiyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunasikia, makauli ambazo tunasikia hapa katika eneo la Kawangware. School for the Uhuru Shule. Chukara Uhuru Shule. Magavu wanaunga mkono, nani mkono hapa? Tuko hapa na Kalonzo Musyoka. Martha Karua. Eugene Wamalwa. Wanaazimia wote wako hapa. Wajakoa. Waparanya. Kioni. Kioni Madison Ray. Donlesian Ray. Wangapi wanaunga mkono na mkono? Nikonja kasi kasi karanda. Nikonja ya msafara ama ni baadhi ya masuala ambayo yanazungumziwa hapa ni ama ni kituo cha tatu Raila Odinga kuhutubia kwa chini ya dakika 10, kumaanisha kwamba haja yake ni kuhakikisha kwamba amehutubia wenyeji wa hapa katika vikundi tofauti tofauti, na viongozi wengine zaidi wanaendelea kuungana na msafara huu, wakiwemo wabunge kadhaa. Nimewaona wabunge wakijumuika na msafara huu kuelekea ambao sasa unaelekea eneo la Kongo, kabla ya kuchukua mkono wa kushoto iwapo maafisa wa polisi hawatakuwa wamewazuia na kuelekea hadi eneo la 46. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo. Rashid, ni msafara tu. Nimemuona pia Martha Karua yupo kwenye msafara huu. Jeremiah Kioni wa chama cha Jubilee yupo kwenye msafara huu. Wabunge kadhaa, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, pamoja na viongozi mbalimbali wa Azimio la Umoja. Kwa hivyo ni kuona tu, manake ni kana kwamba katika kila kituo kwa sasa ni kinara wa Azimio Raila Odinga tu ndiye anayezungumza, na mazungumzo yake hayachukui muda wa dakika 2 au 3, na baada yake kuzungumza basi vinara wengine wazungumzi, kumaanisha kwamba lazima kuna sehemu moja ambayo wameichangia kuhakikisha kwamba viongozi wengine wanapata nafasi ya kusema jambo na wenyeji ama na wafuasi wao. Kwa hivyo tunasubiri tu kuona, je, ni mkondo upi ama ni njia ipi ambayo wameipanga. Ikumbuke kwamba nilikueleza hapo awali kwamba mapema kama walivyokuwa wamepanga ni kwamba msafara huu ulikuwa uanzie maeneo ya Eastland na kwenda hadi maeneo ya Embakasi, maeneo ya Kayole alipokuwa kinara wa Azimio hapo jana. Lakini ni kana kwamba walilazimika kuchukua ama kufanya mkutano na kubadili mwenendo baada ya kuona kwamba maafisa wa usalama wameshika doria na kushika doria ya kutosha katika maeneo hayo.
na ndiposa sasa wakasema wabadili njia kupitia eneo la Kawangware ambayo haikuwa kwenye ratiba, na hivyo ndivyo unavyoona maafisa wa usalama ama maafisa wa polisi bado hatujafatana nao, lakini tunaarifiwa kwamba wakati wote kuanzia sasa huenda maafisa wa polisi wakawa wamewekwa katika maeneo ya barabara inayoelekea 46 na 56 Kawangware ili kuhakikisha kwamba waandamanaji hao hawafiki njia ama hawaelekei kuja kwenye jiji kuu la Nairobi, lakini wanasisitiza kwamba safari yao ni pia kuhakikisha kwamba wamefika hadi katikati mji ama wa jiji la Nairobi, na ndio maana maafisa wa polisi wameweka mzunguko kwenye sehemu zote zinazoelekea kwenye katikati mwa jiji. Na kauli tu ambazo zinatokea ni kwamba wanasema maandamano haya ambayo sasa ni siku mbili kwa wiki yatakuwa yakiendelea hadi pale Rais William Ruto naibu wake Rigathi Gachagua watakubali matakwa yao na kushukisha gharama ya maisha, ikiwemo pia kufungua ile wanasema saba ambayo wanasema kwamba walipokonywa ushindi wao. Hivyo basi wanataka kwamba kweli udhihirike kwenye saba hizo. Lakini hapo jana Inspector General wa polisi Jafet Kome alisema kwamba iwapo ni kufungua saba, basi saba hazipo kwenye hazipo kwenye vijiji vya jiji la Nairobi, na kuwa kuna sehemu moja tu, na kwamba swala hilo ni swala la kisiasa, hivyo basi halipaswi kufanywa kupitia maandamano. Kwa hivyo baada ya tu ya safari tunao kufuata tukiwapatia picha hizo za moja kwa moja kutoka eneo la Kawangware, hadi sasa bado hatujawapata ama hatujakumbana na maafisa wa polisi wanao shika doria. Kwa hivyo nilivyokueleza ni kwamba wamechukua mkondo wa kupitia ama kuingia eneo la Kawangware kupitia mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma kumaanisha kwamba wamepitia jumba la Orange ama makao makuu ya chama cha ODM kwenye eneo la Lavington, kisha kutumia barabara ya Amboseli kuingia katika kijiji ama kitongoji cha Kawangware. Na ndipo sasa picha hizo tunazokupatia ni picha za moja kwa moja kutoka kijiji kimoja ambacho kinatuelekeza kwenye eneo la Congo, kisha baadaye msafara huu bado utaelekea hadi eneo la 46, eneo la Kawangware juu, kabla ya kushika barabara hiyo aidha kuja labda kuja kwenye katikati mwa jiji ama kuelekea kwenye eneo la Riruta na kuelekea pia kuja kwenye maeneo ya Ngong Road, kisha baadaye kuelekea eneo la Kibra. Kwa hivyo ni kufuatilia tu tuone je wamejipanga vipi, manake wametoka tu kwenye mkutano na msafara ukaanza.